Wangwana wa hapa na nyuki ya mjambe. Boss, sinime, namna hiyo, namna hiyo. Ala, mina wana na nyuki kama mumeamua. Na nyuki mumeamua ama bado? Na nyuki mumeamua ama bado? Na nyuki mumeamua? Ati mnasemaje? Ati ya mupangwingwi? Ati na nyuki mnasemaje? Ati na ikipi ya mnasemaje? Na nyanyuki mnasemaje? Mumekataa kupangwa? Sasa niwaambie watu wa nyanyuki, unasema tubadilishe katiba ama tungebadilisha uchumi kwanza? Munasema tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Nataka niwaulize, si tuko na vijana wamesoma karibu milioni tano Kenya, wako na certificate, wako na diploma, wengine degree. Shida yao ni ujinga? Shida yao si ujinga, shida yao ni ajira na biashara. Wewe bwana kitendawili chanuka, wanaendesha biashara yao kwa amani, wako na mifugo yao kwa amani, kilimo yao kwa amani, kwa sababu amani ni jambo ambalo ni la serikali ya kitaifa na ni jambo la lazima kwa serikali yoyote mahali wananchi wanalipa ushuru. Tunaelewana jameni? Hapa kwenu vile vile. Tunaenda mbinguni leo. Ngojea na tarumbeta yako. Sibado tuko ama mwako. Unapenda habari ninazokuletea? Basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.